for brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment. Stay tuned to Gym Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Gym Presenter KE. We the best. Kama pesa ntatafuta, vipi kusupe no wangu wa dhati. Wambea kama nawaona wakirisuta. Hali vipi watu wa this gym presenter KE. Bana once again kaributo sana kwenye YouTube channel. But first of all, kisha kwamba wa subscribe pali chini kwa gym presenter KE. Like, comment, and share love mabito kwa fresh tena zaidi. Bana wayo tuna sample tu mangoma bazo zimetoka, yani brand new hits. Zile ambazo zilitoka zamani lakini bado zina hit, yani TBTs. Na zile tu ambazo zina expectiwa kutolewa anytime from now. Moja kwa moja bana, leo hii tukiangazia kibao cha Harmonize. Bana kibao ambacho kimetoka like tuseme ngapi, tuseme 9 hours ago, na kimepata 31,000 views kwa ndani ya masaa 9 tu. Bana kibao fresh tena zaidi pale, kinaitwa tu sijui official video pale, yani kinaitwa tu sijui kutoka msanii anajiita Harmonize. Kumbuka kwamba Harmonize anatoa tu vibao fresh tena zaidi. Sasa hivi kuna hichi kibao ambacho kinafanya vizuri sana tu kwenye mitandao ya kijamii. Bana kinaitwa tu sijui, hicho kutoka kwa msanii Harmonize. Fanya hivi, kimtoa tu pale kwenye YouTube channel yake Harmonize mwenyewe, utakuwa unaburudika na hicho kibao kizuri tena zaidi, kinaitwa tu sijui chake Harmonize. Anyway, I'm Jim Presenter KE, mshukuru kwa subscribe chini kwa Jim Presenter KE, ila comment and share na pambito kwa fresh tena zaidi. Until next time, bye.